kweli. Cheki. Cheki. Zae, ni aje? Una betting? Mi ubet. Mi ubet na OdiBet. Kitu hiko? Awe mzae una ni enjoy. Una ni enjoy mzae. Uone message hapa. Yeah. Sungoja uone message ya leo. Walai. Waja nikuonyeshe message ya leo. Ndiyo hii. Unafuatilia Euros? Kabisa. Kabisa. Euros uko na timu gani? Mi niko na England. Mi niko na England. Spain. Huko England. Huko Spain. Spain vizam mbaya sana. Orexco ni peko Orexco. 1-0. Hebu acha ni confirm kama una bet na odds. Unajua sijaona vizuri. Na hii ni simu gani ndugu yangu? Hiyo hivyo hivyo tu iko. Nimeona uko na simu ndogo hii tunakupea hii. Wallahi. Hii. Hii Techno Spark 20. Thank you very much. Ndio. Thank you very much. Uta download app sasa. Sasa kabisa. Leo hii. Nimeona hiyo nyingine huwezi download. Wacha udownload na hii. Wacha nijaribu basi na hii sasa. Ama aje. Sai hata kama hujatoka hapa. So game ya Spain Euros unaekelea na hii. Mimi naekelea na hii na ipiga draw kwanza. Tunaweza kuwa tumemfungia hapa karatasi yake walai. Tukamwekea matope kama watu wa Ngara, si ndio? Ah? Ni simu kweli. Cheki. Cheki. Iko na kamera ya kupiga. Ah, si ni hivyo. Iko sawa. Acha walai kwanza niweke moto. Ijae moto. Then sasa nianze kuwekelea ni download app kwanza ya OdiBet. Then niende nikiwa nikibeti nayo. Waambie Omoka na Euros Promax. Omoka na Euro Promax. Kitu iko. Live and direct. OdiBet. Spain kichwa. Adi. Hakuna Spain kichwa. Spain kichwa. Na draw. Hakuna mambo na draw. Spain. Wewe bet yako mimi ni bet yangu. Tutapatana OdiBet. Patane basi Sunday final. Thank you very much. Amaje. Nawashukuru sana. Kabisa. Wazi. Tumesema matenje pia zinapeanwa. Mambulu pia ziko. Vitu ni kibao. Watu wanashinda mpaka masenke.